kama tuko kwa campaign. Tuko kwa campaign ya baba. Tunatembea Kenya mzima. Nimeona mtu amekuja hapa tena anasema yeye ndio coordinator ya UDA. Umesikia huyo? Mtu ambaye bibi yake amekataa kutembea na yeye. Amekataa ku campaign na jina yake kwa sababu record yake ni mbaya. Sasa anaweza pambana na ODM. Mama mwenyewe anasema msitaje jina la bwana yangu. Bwana yangu ni hatari. Msitaje jina yake. Mama mwenyewe anasema simuona kwa news. Simuona kwa gazeti. Mama bibi yake ambaye amezalia watoto anasema kwa hii campaign mimi nataka woman rep lakini sitaki bwana yangu ataje jina yake karibu na mimi. Kwa mtu kama yeye anaweza kutia mtu kura. Shetani. Huwezi kupora Migori County miaka kumi na unataka kuonga wa Migori na pesa yao ili upate cheo. Shetani asiwe. Ndio coordinator ya UDA hapa. Kama wakati yako imeisha, umekula miaka kumi, tafadhali enda nyumbani pole pole. Hapana sumbua sisi. Na safari hii hakuna mchezo. Safari hii hakuna mchezo. Nasikia mimi asiona mimi mtu hivi hivi. Anajua mimi ni nani, yeye mwenyewe anajua. Anajua. Safari ya kula mchezo. Atiye ndio coordinator yudi yeye hapa. Miaka kumi umepora kaunti yetu, umekula mali yetu, tumekupatia wewe kama ulikuwa unataka kwenda UDA 2017 wakati watu walikuwa wanachaguana, kwa nini ulikuwa unakimbia kwa ODM kama unalia? Bora huku simama na chama kingine. Si unakumbuka vile alikuwa analia anataka tiketi ya ODM? Watu wakora kama hiyo hawezi kuzuia sisi kuendelea mbele. Wakati hii ni wakati ya baba. Wakati hii baba anaenda kuwa president ya Kenya. Na vinyangarika kama Obado lazima waende kando. Hatuwezi kuona na watu kama hiyo state house. Shetani? Shetani? Mimi hapa naogopa mtu. Kama mimi na nyaroshana na Ruto, yeye Obado ni nani hapa Kenya? Mtu mdogo kabisa hivi.